poverty, corruption, terrorist attacks, each and every day. No matter what, people they might run to the savior. Same body, savior, young prince presenting. Bye, Barry. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. Keep it. The process identifying a child before rescue, it is quite intensive. One of the things that we do as street educators, Koinonia street educators, is to visit, go to the street where the first thing is to do what is called street identification. And then we come back and organize what is called street work activity programs. Help us on the bonding and building rapport with those children when they are still at the street level. So one of the street work activity that we do, we have a street soccer. As you know, in the whole continents, anything to do with the soccer, everyone enjoy it. And so the street children within the city center, with this kind of street soccer, majority of them always want to come and want to play football. And then after football, we also normally have another activity that is called group therapy. As at the time now they are gathering together, we start talking to them about the street life. When did they come to the street? What are the challenges they also undergo in the street? So you find they share with us also the challenges that they undergo when they are leaving them. At the same time, we also get that moment to discuss with them about the kind of drug they are using on the street. Na mimi nimetoka street, kwa za kizito ni mzuri, juu aliweza kunitoa street, juu pia tulikuwa tupatanga mashida, tupata watu wameuliwa, tupata ingine tu asikia baridi, tunakula chakula yenye hadi tunaomba kwa hoteli, tuajiombe pia sisi wenyewe, tuweze kukaa huku hivi. Napenda masomo, kitalenti yangu ni kukaa kipa. Na mimi huku vile nimekuja huku nimefurahia, kwa sababu huku ni maisha poa, si kama huko street. Na issue da kuliwa machawa. So mimi nafurahi kwa fursa hii nimepata mpaka nikakuja huko. Ashukuru sana Mungu. Napenda futaka kawaida. Mimi kitu ambaye nileta kuni shule nikaweza kusaidika. Hata ningependa kurudi home, singependa kurudi kwa maisha nje. Sababu maisha ya ndugu mdogo ni tofauti na ya nje. Huko nalala, unakunywa, unaamka mnacheza. Kau ndugu. Maisha huku iko saa. Eh? Sika ile ya street. Nasema huku tunakaa kama brother. Sika nje vile tuko napigana. Napigwa na baridi. Nakimizwa na marai. Na mimi Kenya ningependa. Eh? Kule nilikuja kubadilisha tabia. Kusoma. Na talent yangu ni kuchora. Na huku nimeona kuna nifurahisha. Juu hakuna kupigana. Hakuna... Yani kuchokozana, na hakuna kunyang'anya vitu. Hakuna kuchukua chakula za watu, na hakuna kupigana. The biggest improvement I have noted so far with our children is the level of following instructions and the adaptation to routine, daily routine work, and programs that we do offer at the rescue. The children are at the moment doing what is required of them at any given particular time. They know when to wake up, they know when to take their breakfast, they know when to go to the activities, and they know what to do even without close supervision. Ini chance ya pili nilipewa, ya kwanza nilimiss, nikarudi street, ini ya pili, ningependa kurudi shule, kukaa na wazazi na brothers zangu, sister. Pale nyumbani tukwe tukiendelea kama maisha ya zamani. Na mimi naweza penda kwenda home visit. Our proud moment, not just me but for all of us social workers, our proud moments are when these children are coming to us, asking us to make the initial home visits. As you know, is the initial process in integrating the children. When they come to you and ask you, Mwalimu,
naenda nyumbani lini, you feel very proud that at least the process has really begun. Remember, kama amekubless amekuchachacha, kama amekubless amekuchu. This is Ndugu Mdogo, video show. Kitambo, yeah.